Tunaona mimi yangu sijaifanya hicho. Nenda nikaeka mimi. Dunia na nikuulize. Ile jogo nilika mara tatu kwa Bible kwa Biblia. Ilienda wapi? Hapo akukosi kamuya. Wana ki dunia sitatunyesha mama. Tepo ugoje tuogoje ile maji ene nilikuambia. Namisha hata leo kungekuwa siku ya Valentine. Aki, iyo siku ya Valentine tulikula keki. Aki Valentine? Eh, ukumukile siku ya Valentine watu walikuwa hapa. Si, usiongeze Valentine. Oh, Valentine. Oh, mimi siko na jeni tajiri. Wa? Mimi natengeneza. Mimi natengeneza na